kitu nilisikia hapa leo ilikuwa jana saa moja, kwanza saa moja. Kuna polisi walikuja hapa, walipata kama watu walipigana hapa. Sasa walichukua mtu mmoja ambaye walikuwa wanapigana na huyo. Walienda nayo ati huyu jamaa alikuwa kafu. Na huyu jamaa alikuwa wanapigana na tukiamuka asubuhi tumepata mtu amekufa. Sasa hao polisi wanakuja kuangalia kafu ama wanaangalia usalama. Hiyo ndiye kitu niliona. Hatuwezi kubali vitu kama hizi zifanyike. Na to make the matter worse ni curfew time. Huyu boy alikuwa boy wetu, tulikuwa tunamjua hapa mtaani. Eti ni curfew opposite la mtu hivi na mtu anauawa hapa. Sasa mapolisi walikuwa wapi kama hiyo kitu ilikuwa inafanyika? Tuseme wamepata mtu wa pikipiki anakimbia ovyo ovyo, si wangeza msika tu teketeke. Na mtu tena wangepiga vibaya na mtu inego matoka kakuwena. Ambia tuingie kwa nyumba mapema saa 12 kama kuku, alafu mwishowe wanakuja wanatoa kwa manyumba. Hiyo we can't appreciate. Lazima tu inaumiza sana. Tumesikia kwa wengi kama wanasema kwamba serikali wameshakuja hapa na tena wamechukua mmoja wao ambao walikuwa wanadhania walikuwa wanapigana na huyo jamaa. Tunawaomba sana. Kuna jinsi ambavyo serikali wanapiga nao binadamu kwa barabara, sie ni kama wezi. Lakini sisi tu sio wezi. Waangalie kwa hali ya juu. Hatuwezi kujua na hatuwezi kusema kwamba ujamaa mwenye muuawe muuawa na nini. Maana yake wametumia silaha, vichwa zimepasuka, alafu si hatujui tunaelekea wapi.